Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe. Sisi tulikubaliana wera ni wera. Ama tulikubaliana aje? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Ya plumber ikipatikana si mnafanya? Ya electrician si mtafanya? Ya carpenter mtafanya? Ya mason mtafanya? Ile kazi itapatikana mtafanya. Kwa sababu wera? Kwa sababu wera? Ama namna gani? Vile vile tumekubaliana ya kwamba kila ward tutakuwa na ICT hub. Mahali tutapanga ajira ya mtandao, ile mambo ya kompyuta na mambo ya internet. Kwa sababu tumeongea na marafiki wengi, tumeongea na rais wa Marekani, tumeongea na rais wa kutoka Ujerumani, alikuwa hapa Kenya, ametuambia anataka vijana wa kufanya kazi. Ule wa kutoka Canada anakuja hivi karibuni, ametuambia anataka vijana wa kufanya kazi kwa mtandao, digital jobs. Vijana wa Nyeri, mko tayari kwa hiyo kazi ama nyinyi ni wale wa kuchagua kazi? Mko tayari? Tukiweka ICT hub hapa kwa wodi yenu, mtaenda kufanya hiyo kibarua? Watu vijana 300, 400, mko tayari? Mjumbe wenu atapanga pamoja na MCA wenu, kwa sababu tunataka kila mmoja wetu Kenya achangie kwa kufanya kazi. Wa kufanya kazi wafanye kazi, wa kufanya biashara wafanye biashara, ndio tuweze kusukuma Kenya yetu mbele. Tumekubaliana jameni? Ile kitu ambayo tumekataa ni mambo ya maandamano na vita na kuharibu mali ya watu, na kuharibu biashara ya watu, na kuchoma barabara na mali ya serikali. Hiyo maneno tumekataa. Na nimemwambia yule mtu ya kitenda wili, mambo ya kuharibu mali ya wananchi hawezi kufaulu tena. Ni mnanielewa? Mnataka atinipatie ni ruhusa hao watu wachome barabara? Ati waendeshe vita? Wapiganishe watu? Ati wanalipa vijana, ati vijana waende wapige mawe polisi? Na polisi yako na bunduki. Sasa wewe hata kichwa yako imeharibika, unachukua mawe kupiga mtu wako na bunduki, wewe utapona kweli? Unaona ile wazimu iko hii Kenya? Eh? Sasa nimeambia hawa watu, mimi ndio rais wa Kenya. Wapende wasipende. Si ndio? Na nimewaambia hakuna maandamano itafanyika tena Kenya. Hakuna tena mali ya wananchi kuharibika. Niku. Tunaelewana? Na hawa watu nitawakani. Ama namna gani? Kwani mnataka hawa waharibu mali ya Kenya? Na endelee kuua vijana wetu? Na unajua